wanasiasa wenzangu, na hiyo ndio kasi yetu. Najua Bishop wakati alisimama hapa alihubiri, na huwa mimi nasema Bishop akihubiri anahubiri ya kwamba Yesu anakuja, na sisi tunakubali Yesu anakuja, na wanasema pia hatujui saa wala tarehe. Lakini yeye wanasiasa unajua kura inakuja 2022, 2027, 2032, so sisi tunahubiri yetu ndio tunajua mpaka kwa tarehe. Lakini hao wanahubiri yenye sisi wote tumekubali Mwenyezi Mungu anakuja, lakini hatujui siku wala saa. Lakini tumekubali Mwenyezi Mungu yuko na anakuja. Hapa na nani nini? Lakini hiyo tunahubiri sasa, tumemaliza hii ya 2030, tukamaliza hii 2017, sasa tunaanza kuhubiri maneno ya 2022. Na hiyo imetulete hapa pia, wakati tukisema pole, lazima pia kuhubiri pia hiyo yetu kwenda huko mbele. Na mimi nataka nigusie tu maneno mawili. Kwanza nataka niseme, haijafika wakati ningefaa tu kuhusu siasa. Ilikuwa juzi tukizunguka hapa, tukiomba kura, tukiambia wananchi, tawini Joyce, mwaje blog. Tawini fulani, mwaje fulani. Lakini ile ilitufanya tukasunguka hivi. Ile tulikuwa tunasunguka tukisema Jubilee versus NASA. Na tukasunguka Kenya hii, tulikuja hapa Bomet. Kuna mawimbo mingi yalizungua hapa. Wakidungia Uhuru Kenyatta na William Ruto. Na tulikuwa tunasunguka tukisema tano tena. Tukisema Uhuru Ruto tano tena. Mimi napata nime kinaga ubora ya kwamba hii sio wakati ilikuwa inafaa sisi tuongee siasa. Lakini inabidi tuongee, kwa sababu watu wenye tunawabeba mgongoni mwetu ni wengi, na ni watu wetu, na ni lazima tuseme. Ikifika wakati ya kusema ni mzuri, ni mzuri. Ikifika wakati ya kusema iende vizuri, tunasema iende vizuri. Ikifika wakati ya kusema tumechoka, kama vile mimi nasikia mimi mwenyewe nimechoka, tunasema tumechoka. Na ndio mimi nataka niseme hivi. Nimeona leo wanasherehekea miaka 100. Mwaka mmoja ya Arshi. Hatu wanasherehekea miaka moja ya Arshi. Mimi nataka nitangaze hapa Bomet, mimi Sugi sisherehekei miaka moja ya Arshi. Na mimi nataka niambie rafiki yangu Uhuru Kenyatta, wakati tulisukuma Kenya yetu kikombea kura Uhuru Kenyatta, mimi nataka nikukumbushe ya kwamba mwaka wa 2002 William Ruto alikusupport. Uhuru Kenyatta akaenda huba, akahakikisha kwamba umeenda nyumbani, alafu ule mzee wetu Kibaki akapata kuongoza. Na Raila wewe ulinituletea hiyo tabu. Mimi nataka nikumbushe Uhuru Kenyatta, 2007 Uluhuru ukashikana na Kibaki, sisi wakale yetu tukashikana na Raila Odinga. Na mimi nataka nikukumbushe vizuri sana. Ukikumbuka vizuri, wakati wakale yetu walishikana na Raila Odinga, kulikuwa na msoso kubwa Kenya hii, mpaka tukachoma lami yenye sijui tukosea nini kwa sababu ya Raila Odinga. Tukawachana na Raila Odinga, wakati wewe mwenyewe umepelekwa hei na mheshimiwa huyu William Ruto, na tukasungura kwenye hii tukasema ya kwamba tunataka amani, tunataka amani, tunataka tushikilishe Wakikuyu na Wakalenjin na Kenya mzima. Mimi nataka nikukumbushe tena, wakati ya Arshi wewe ulisahau kitu moja. Ungeita mapisho, ungeita kanisa mzima, useme tumeongea na huyu mganga, lakini nataka kuja mkuje mmuombee ili tuende mbele. Sasa wewe ulifanya handshake, wewe mwenyewe sasa umepewa ile dawa ilikuwa tunatangaza, na wewe mwenyewe ukitangaza unasema ule mganga Raila Odinga. Sasa mimi nataka nikwambie msahuru Kenyatta, wewe umekula dawa, kwa sababu ile tabu tuko naye kwa sasa katika taifa la Kenya. Hawezi ukasema atunafanya handshake mkono hii alafu mkono hii ingine unabomoa handshake. Na mimi nataka nisema kwa momenti, wakati Uhuru Kenyatta walifanya handshake na Raila Odinga, Joe akaenda kule Kakamega akatuambia tumeambiwa na baba tunafanya handshake na Uhuru Kenyatta, lakini tupige William Ruto. Mimi nataka nikukumbushe bwana rais, rafiki yangu,
Ni mara Yusu tunaongea kwa mashishi. Wewe vijana nakufa hapa leo sio mapenzi yetu ni mtoto wetu. Na lazima tukuje tuseme hapa. Mimi nataka nikuambie sisi kama viongozi wa bonde la Ufa tunakuheshimu, tunakuheshimu, hatutaki mseso. Ile kitu tunataka tukuombe, kama uko na maneno, wacha kutumia serikali, wacha kutumia mkono ya yonekani. Jitokeze na mshike microphone wa mimi na useme hautaki William Ruto tena, sisi tutasikia na nikaijua ni nani la kufanya. Mtuambie, wacha kutudanganya, we are not fools, we are not kids. We reason like you, we can see. Mimi nataka nikuombe rais, ututangazie kama unasupport Raila Odinga 2022, tell us, we have no problem. Usijue mtumia wa kalenji wa kuimbia hapa wakapiga kura hapa, ama yeye mtende msupporte. Kama kuna mtu mwaminifu katika taifa la Kenya ni Mkalenji, na usidharau heshima. Akikushikilia anakushikilia, ana maneno ya kufanya mkutano mchana na kufanya mkutano usiku. Mimi nataka nikuombe rais, na tukubembelezi tulikupigia kwa hii serikali tunagawa. Utuambie, hii maneno ya kusema ati idam inataka ichunguzwe. Mimi nataka niambie wananchi wa Bomet na wasikie vizuri sana. Ile madam yote imewekwa pesa ni zaidi ya damu sita, na hizo damu zote hazijaanza kazi, na kila kitu hiko. Na mimi nataka nimwambie rafiki yangu Ludiraji na Kinoti, na nataka niwakumbushe, kuna watu wengi wamefanya kazi katika taifa la Kenya kwa miaka mingi, miaka nenda miaka rudi, na hii nchi haiwezi isha. Mimi nataka niwaambie msitumike kwa njia mbaya. Kano advise your boss, mwambie your boss jitokeze, shika microphone, mwambia wakala njini, mimi na William Ruto, hatutaki tena. Hatutaki kwenda pamoja. Wacha kutumia watuta watu na serikali kuumiza watu wengine. Na mimi nataka niambia William Ruto, pia wewe usikie. Sisi tukiwa viongozi wa bonde la Ufa tumechoka. Na tunataka tukueleza ya kwamba tuko nyuma yako. Wewe kaa namna hiyo, hao watu wakisema hawakutaki kwa sababu wewe ni mtoto wa maskini. Mimi nataka nikuambia kwamba hii safari bado ni mrefu. Mungu yuko, haombe maji kwa mtu, akuli aje kwa mtu. Ulikuwa mtu mzuri sana ya mkono ya Uhuru Kenyatta, unashindana kila siku kusema tu yes sir, my boss. Mimi nataka nitangazie Uhuru Kenyatta, usitumie mtoto wetu kama pisho, na usitumie wakale wetu kama pisho. Na sisi hatuna shida na Wakikuyu wale wengine. Tuko na shida na huyu mlango mlikutana naye, hatujui mliongea nini usiku, hatujui mlisema nini, sisi tuliona tu anshe na ndioisha tumeanza kupata. Sisi tukiwa viongozi la wabonde na Ufa tunataka tukwambie Mr. Kenyatta, usisukumize ama usiharibu miradi iliyokuwa inaendelea wakati hii kwa sababu ya William Ruto. Come and tell us, mimi sitaki William Ruto tena. Sisi ndio wenye William Ruto, sio wewe. Don't waste time, just tell us, hautaki William Ruto tena. Na hiyo ndio nimesema. Nitasema usiku, nitasema mchana, mimi naongeanga namna hiyo, na mzuri mzuri tuambie watu ukweli. Hatujawahi pata serikali yenye imeumiza wakale ni kama hii serikali. Kuanzia wakati ya Anshe, mnakataa kununua mahindi. Wakati kuanzia wakati ya Anshe, fertilizer leo haijafika. Na mimi nataka nionye wale viongozi wengine wale wetu, wale wanatoka hapa nyumbani. Alijitangaza mapema nikiwa kasi. Nikasema Mheshimiwa Kudumu, Mheshimiwa Sekretari na Mheshimiwa Tie, wanatumika wanaenda mkutano usiku, atakwenda kuboresha huyu mtu huko nyumbani ndio tuone kama ndio zamegusa. Wakaona yeye afanye kazi wakatafuta namna nyingine. Nataka niambia hao viongozi wasipende Afrika, nyinyi ndio mlete shida kwa Maisa, nyinyi ndio mlete shida ya kutumia mahindi. Hii shida yote ni kwa korona huko na wakoa. Nataka niwaambie hao wakali ni sio wajinga, itafika siku nyinyi mtalipia gharama na Uhuru Kenyatta na ule mganga wenu. Sitaki kusema mpaka hapo, nataka ndio niseme tuko pamoja. Hao wale ungo tu ndio mwambia kwa nini ngai kwa yeye ona na hawa kwa nini kwa yatema lela kutuma hili ni kwa hiyo kuna utenilawa. Asante, Mungu awabariki.